Mambo vipi mpenzi mtazamaji wangu wa Shanskizi, siku ya leo nakuletea ile listi ya wachezaji wakali kabisa ambao waliweza kusajiliwa katika dirisha dogo. Na timu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi kuu hapa Bongo. Wa kwanza kabisa ni huyu hapa, anaitwa Sidon Tibanzokiza. Huyu bwana yuko vizuri sana. Alikuwa ni mchezaji wa Yanga, baadaye akahamia Geita Gold, lakini kwa sasa ameweza kusajiliwa na timu ya Simba. Na mara baada tu ya kusajiliwa, basi Saido ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana, na mechi yake ya kwanza tu aliweza kufungia Simba hat-trick. So yuko vizuri sana na ni mchezaji wa moto sana. Mchezaji mwingine ni huyu hapa, anaitwa Kennedy Msundo. Huyu pia ni mchezaji anayetokea nchi ya Zambia. Yuko vizuri sana. Ukiangalia rekodi yake yuko vizuri, na amesajiliwa na timu ya Yanga na atakuwa ni mchezaji wa Yanga. So ni mchezaji mwingine ambaye ni kiungo mzuri ambaye amesajiliwa katika timu ambayo inachezea ligi kuu hapa Bongo. So mwingine ni huyu hapa, anajulikana kwa jina la Hemedi Ismail. Huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo na timu ya Simba. So rekodi yake ni nzuri na inaonyesha kwa alikotoka anafanya vizuri, ndio maana Simba wameweza kumchukua. Mwingine ni huyu hapa, anajulikana kwa jina la Mudathiri ya Haya. Huyu naye pia alikuwa ni mchezaji wa Azam FC, lakini Yanga akaweza kumsajili. So yuko vizuri sana. Na ana rekodi nzuri sana katika swala la ufungaji. So mwingine ni huyu hapa, anajulikana kwa jina la France Kazadi. Huyu anatokea DRC Congo. Huyu ni mchezaji mzuri sana na ni mchezaji wa moto. Ameza kusajiliwa na timu ya Singida Big Star. Na ameweza kushiriki mechi tatu mpaka sasa, na katika mechi hizo ana jumla ya magoli 6. So unaweza kaona ni mchezaji wa aina gani, ni mchezaji ambaye ni mzuri sana. So Singida wameweza kufanya usajili mzuri. Lakini pia usajili mwingine umeweza kufanyika na timu ya Azam, ambao wamesajili goalkeeper kutoka Ghana, anajulikana kwa jina la Abdullahi Idrisa. So inaonyesha goalkeeper huyu ni mzuri sana. So mchezaji mwingine ni huyu hapa, anajulikana kwa jina la Adam. Huyu ameweza kusajiliwa na timu ya Ihefu. Ikumbuka kwamba Adam alikuwa ni mchezaji wa Mtibwa Sugar. So ameweza kuagana rasmi na Mtibwa Sugar na kuhamia timu ya Ihefu. So siku ya kesho Ihefu anaenda kukutana na Yanga. So inawezekana mtanange huu kutakuwa ni wakibabe sana. So mchezaji mwingine ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo ni huyu hapa, anaitwa Mamadou Dombia. Huyu ni ana umri wa miaka 27, anatokea nchini Mali. Na ni beki. So ameweza kusajiliwa jana na timu ya Yanga katika dirisha dogo. Mwingine ni huyu hapa, Mechata Mnata. Huyu ni goalkeeper, ameweza kurudi Yanga kwa sababu alikuwa ni mchezaji wa Yanga. So ameweza kurudi Yanga akiwa anatokea Singida Big Star. Lakini pia mchezaji mwingine ni huyu hapa, anaitwa Jini Baleke, naye pia ana umri wa miaka 21, anatokea TP Mazembe Kongo, na ameweza kusajiliwa siku ya jana na timu ya Simba. Mchezaji mwingine aliweza kusajiliwa katika dirisha dogo anaitwa Kelvin Nation. Huyu alikuwa ni mchezaji wa Geita Gold, lakini kwa sasa ameweza kusainiwa na Singida Big Star. Mchezaji mwingine ambaye aliweza kusajiliwa katika dirisha dogo ni huyu hapa, anajulikana kwa jina la Steven Say. Huyu ni raia wa Ghana. Ameweza kusajiliwa na timu ya Dodoma Jiji, na alikuwa ni mchezaji wa Namungo FC, lakini kwa muda fulani alikuwa nje ya dimba. So ameweza kurejea Tanzania katika NBC Premier League, na sasa yupo Dodoma Jiji. Hao ndio wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha dogo na timu mbalimbali za hapa Bongo ambazo zinachezea ligi kuu ya NBC Premier. So nipende kukualika, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel hii, basi usisahau kusubscribe. Karibu katika channel yako hii.